Ujambo ndugu mtazamaji wa Al TV. Majina yangu ni Papa Filipo na bila shaka tuko hapa na mojawapo ya waimbaji wa nyimbo za injili tajika sana katika kaunti ya Trans Nzoia. Nataka tupige na yeye story, tujue na kuokuaje. Na pia ameweza kufanya kazi nzuri ambayo imetambulika hata nchini Kenya hapa. Kwa hivyo mama unaitwa nani? Naitwa Judy Lubisia, mwimbaji wa nyimbo za injili. Judy Lubisia, wewe ulianza kuimba kwa umri gani, ama ulianza ukiwa mtu mzima ama mdogo? Uimbaji wangu, mimi nilianza kuimba nikiwa mtoto kwa sababu nilipenda sana kuimba nikiwa Sunday school. Hata shuleni nilipenda sana kuimba kwaya. Saidi sana nilipenda kuongoza wenzangu. Hata tukiwa katika pareti nilipenda sana kuongoza wenzangu kwa nyimbo. Na kwa hivyo Judy Lubisia, watu wengi labda wanajiuliza Judy Lubisia ni nani? Hebu tuimbie tu kidogo moja wapo ya wimbo yako ambayo labda unaipenda sana ili watu waweze kutambua wewe ni nani. Itinyamuli salo nyolevu onia, itinyamuli salo nyolevu onia, tinyamuli salo nyolevu onia, tinyamuli salo nyolevu onia. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ndio hivyo sasa. Huyo ndio yule ambaye aliimba huo wimbo ambao unapenda kuenjoy pale kwenye YouTube na hata katika zile platform nyingine. Na kwa hivyo nikuulize, kando na huduma ya uimbaji, wewe ni mhudumu katika ofisi gani zingine katika hii ofisi kubwa ya injili? Mimi ni mhuduma, ninapenda sana huduma ya uimbaji. Mimi ninapenda kanisani, ninaimba praise and worship. Mimi ninahubiri kwa makanisa. Nimepewa kanisa ambaye ni branji yetu, ni The Last Trumpet. Branji yetu ndogo iko mahali panaitwa Machungwa. Mimi ninafanya kazi mahali pale. Na kwa hivyo challenges gani ambazo unaweza sema kwamba zimewahi kukupata katika hii safari ya uimbaji na katika safari ya huduma kijumla? Mimi nimepata changamoto ile kubwa sana. Kama ningekuwa mtu wa kufunjika moyo, singeweza kufika mahali ambapo nimefika hapa. Lakini kwa sababu niliitwa na nikakubali. Na ukiwa umeitwa, iki kitu ukisema uache unasikia tu msukumo wa kutowacha. Nashukuru Mungu sana kwa sababu changamoto niliyoipata. Kuna mahali nilienda siku moja nikawa napeleka nyimbo zangu pale ili niweze kurekodiwa nyimbo. Na pia nilitamani kuonekana kwa runinga ama nilitamani niimbe. Lakini nilipofika pale nikasikuweza kufaulu kwa sababu producer aliniangusha. Na ninashukuru Mungu kwa sababu sikukufa moyo. Niliendelea kuomba Mungu na kuomba na kuomba. Lakini mara nilipoomba Mungu, Mungu akanielekeza kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Papa Filipo. Na nilipofika mahali pale aliniurumia nilipomueleza. Aliniurumia na hata hakutaka kujua niko na pesa ngapi. Alisema, mama pole, nitakusaidia tu kwa kile uko nacho kwa sababu kweli umeumizwa. Na aliweza kuwa na moyo wa upendo, alinisaidia mpaka leo hii nimefikia mahali ambapo nilipo. Mimi ninashukuru sana mtumishi wa Mungu Papa Filipo kwa moyo wa upendo yenye ako nao. Si ati nilikuwa na pesa nyingi, lakini alinihurumia tu. Mpaka leo nimefika penye niko na hata natazamia kusonga mbele sana nikiwa chini yake nikinyenyekea. Mpendo wa mtazamaji, mgala muwe lakini haki mpe. Ikawa ni kunipigia debe tena, lakini nashukuru hata hivyo. Kwa hivyo mambo mengine ambayo tunaweza zungumzia, je, wewe katika hii safari ya uimbaji, ni mambo gani ambayo umeweza kujifunza ambayo yanaweza kuwa ya msaada kwa muimbaji pale nje ambaye anatamani kuanza hii huduma ya uimbaji? Mimi ningependa kuambia watazamaji ama wale wapendwa ambao wana mwito ya uimbaji ya kwamba katika hii sekta ya uimbaji kuna kunyenyekea na tena kuna kuvumilia. Unajifunza kuvumilia na unajifunza kunyenyekea na unajifunza yani kutochitakia. Wewe nyenyekea tu na utafaulu kwa kila ambacho unataka. Na tena unajikaza sana kwa kuvumilia kwa sababu hakuna faida yenye wewe unatarajia. Nitaenda leo niimbe na niwe tajiri saa hii saa hii. Wewe tumikia tu Mungu, ujikaze na utamani sana watu wanaposikia hizo nyimbo zako, wanapopata hiyo message, wacha iponye mioyo za watu. Tamanio la moyo wako, ambia Mungu, ninapoimba hizi nyimbo, zinapofikia kila mtu atakayesikia nyimbo hizi, akipona na kwangu kupone, akifaulu na mimi ni faulu, akifarijika na mimi ni farijike. Na siku moja Mungu aliyeanza kazi njema, mpendwa, anakuambia hata kusahau, ataenda kukutendea mema. Yes.
Ndugu mtazamaji, tunaendelea kuongea na yeye Judy Lubisia ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za injili na pia ni mchungaji katika kaunti ya Trans Nzoia katika taifa letu hili la Kenya. Nataka kuambia kwamba ukitaka kumpata Judy Lubisia ni hivyo tu, nenda pale kwa YouTube, tafuta Judy Lubisia. Kuna nyimbo tamu sana hapo ambazo ni za kutia moyo. Zingine za Kiluya, zingine za Kiswahili, zingine za kuna Kiingereza? Hapana. Hapo sikia tu nyimbo za Kiswahili na Kiluya. Huo ndio mwito nilioitiwa. Kiluya, mimi nasikia Kiswahili chako ni kama haujui Kiluya. Hebu ongea Kiluya kidogo. Ambia watazamaji kitu kwa Kiluya. Mimi ni nesemba bolela nandi ikasa bumwami. Yes. Sikila na hali Yesu sonyala tawe. Ikasa marorumihiro mwami, maronyenyeke mubikele vye barumihivo mwami, marorekere sia barumihivo mwami, nganirwa bakuelekesia nola nyola kubambo nokira. Lakini wala banende sileka sorola niyo chatawe. Ewe ikabusa kufunika mubikele vyo mwami ne kufunika mubikele vyabo bakubane bakuongoza nola nyola mbo wolilatai. Kuna watu ambao walikuwa na ndoto labda ya kuwa waimbaji kama wewe na labda hawajaweza kutimiza hiyo ndoto ama walikata tamaa katika hii safari. Unaweza kuambia nini? Mimi ningependa kuambia mpendwa usife moyo kwa sababu kazi aliyeianza Mungu yeye ataimaliza. Yes. Na alipokusudia kufanya kazi ndani mwako yeye anajua atakulipa kwa wakati wake kama ujasimia moyo. Jikaze mpendwa, usife moyo. Kazana kwa sababu utakapo jikaza kwa kazi ya Mungu naye Mungu atachukulika na kazi yako. Kuna wimbo moja ambao watu walianza hata wakaanza kuunda zile vitu zinaitwa memes kwa mtandao ambao wanasema sijui BCN sijui nini. Hebu imba huo wimbo kidogo ili mtazamaji aweze kuenjoy kidogo. Hebu tuende kidogo tu. Huo wimbo unasema ya kwamba kwa Kiluya Bisien na bilirira. Na una dance kidogo. Bisien na bilirira uwi nebichamu mulilo. Bisien na bilirira uwi nebichamu mulilo. Machini kalirira uwi nekachamu mulilo. Machini kalirira uwi. Alafu hapo kuna lile jamali linakuja lina meno kama ya mavampa ya hivi. Linakuja pale lina hey. Bwana, kazi nzuri. Asante sana kwa kuwa nasi hapa Al TV. Na mpendo mtazamaji, kumbuka ni kukumbusha tu kwamba enda pale kwa YouTube, tafuta Judy Lubisia. Subscribe na hata hivyo uache comment yako pale. Na pia ukitaka kuwasiliana naye, hapo kuna namba zake za simu na utawasiliana naye na itakuwa vema kabisa. Asante sana ndugu mtazamaji, kufikia hapo sina mengi na sina ziada ila ni kufungasha na kukuambia Mungu akubariki. Na labda tu neno la mwisho kwa watazamaji. Neno la mwisho kwa watazamaji, ningependa tu kuambia karibuni sana wewe ambaye unamwita ya uimbaji. Njoo sana pale studio, tunapatikana studio nzuri inapatikana pale Tulin. Yes, yes. Hapo Tulin. Wewe kuja mali pale utapata kuna mtumishi wa Mungu mali pale ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu, anaitwa Papa Filipo. Yeye atakuelekeza hata kama hauelewi vizuri. Yeye ameitwa kusaidia na ameitwa kwa ajili ya huo mwito kwa kufanya hiyo kazi ya Mungu. Karibuni. Hebu imba tena huo wimbo. Visiano vilirira tukimalizia tukienda. Visiano vilirira uwi ne bichamu mulilo. Visiano vilirira uwi ne bichamu majini kalirira uwi nakachamu mulilo. Majini kalirira uwi nakachamu mulilo.